Hai wapendwa, popote mnapotusikiliza, mkiwa Saudi Arabia, mkiwa UK, mkiwa France, mkiwa Germany, Australia na nchi za Afrika. Mimi hapa ni Pastor Israel Yohana TV, mkiwa na Ivana TV, Faith Official TV. Faith Official TV. Yeah, siku ya leo nataka tujadiliane mambo machache mawili matatu kuhusiana na hawa wadada wetu ama watoto wetu wanapotoka Kenya wanaenda nchi ya Saudi Arabia. Unapofika kule Saudi Arabia, hao watu unakuta kwamba kuna wengine wanarudishwa kwenye majeneza, kuna wengine unakuta kwamba wanapata na mambo ambayo yasiokuwa mazuri mahali pale, wengine wanateteswa huko na kunyanyaswa, na wengine wanapitia tu mambo ambayo si ya kingine, wanakuja kama ameruka vichwa. Ni vizuri tuweze kujua ni nini ambacho huwa kinatokea kwa hawa watoto wetu wakiwa Saudi Arabia. So labda tuanzie kwa Ivano, maana yake hata yeye ni mtu ambaye amekuwa kule, atueleze ni kitu gani ambacho kimekuwa kikiendelea. Yeah, so guys, karibuni sana. Ila kitu yenye mimi naweza sema, tuseme tu inakuanga tu wakati wa Mungu, maybe ukifika. Wengine huwa sio wakati umefika, kwa sababu si tunaonanga hata wengine wanaulianga na Waarabu. Unapata hata wengine, wacheni nisidanganye, si tunapatanga hata wengine wamewekwa kwa freezer. Si tunapatanga hata wengine waliuliwa wakatupwa huko kwa desert. Si tunapatanga wengine hata wako huko Shemeshi mochari. Na ningetaka kuambia pastor, sio Saudi Arabia peke yake, tuseme tu Gulf mzima. Mm-hmm. Wakenya wetu wanakufia huko sana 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 Iraq, Lebanon. Yes. na Saudi Arabia. Lakini Bahrain nakunanga vituko za Wakenya. Bahrain ni kama naonanga they are Kenyans wenye wako huko, they are very peaceful. So mimi nasemanga na pasta, hata ukiongelelea kukufa kwa Wakenya wenye wako Gulf, pia uongelelee wale Wakenya wenye wanafika huko, unapata wameenda wamebadilisha dini from wa Kristo to Waislamu. Uongelelea Wakenya wenye wanafika huko, unapata mtu ashakuwa wazimu. Kiini kinakuanga aswani nini? Juu mimi hata nilishindwa pasta. Okay, kuna kitu ambacho labda tu nitazungumzia hapa. Jambo la kwanza, unapoenda Saudi Arabia, kama wewe ni Mkristo, lazima umejua kwamba umeenda katika nchi ya watu ambao ni wa dini nyingine tofauti ya Kristo, wale watu ambao wako kinyume na Ukristo. Jambo la kwanza, ukifika mahali pale, haifai wewe kumweka Mungu chini. Inafaa utembee na huyo Mungu, na huyo Mungu akuwe kinga na tumaini lako katika maisha yako. Najua kwamba unapoenda hapo hautaenda kuambia hebu tufungeni macho tuombe, hebu tusomeni Biblia, hapana. Jambo la kwamba unapoenda huko, unajua kwamba umeenda katika nchi ya utumwa. Na mtu ambaye ameenda nchi ya utumwa, jambo la kwanza mahali pale, lazima uwe na hekima mahali pale. Si kwamba unaanza kuambia Yesu anasema, jambo la kwanza, kama Mungu amekutuma kule, nende ukahubiri injili. Lakini kama umeenda kule kwa sababu ya kufanya kazi, Biblia inasema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kufanya kazi na kuna wakati ambako ni wa kuhudumu. Sio kama unataka kuhudumu kule, mitandao ipo, unaweza kuhudumu. Fanya kazi yako, ukimaliza, ukipata kibali kwa mwajiri wako, pia umweleze habari ya Yesu. Lakini jambo la kwanza, kabla hujamweleza, msome kwanza upate kibali kwake. Kwa sababu hata mimi ninapotaka kuhubiria mtu injili, huwa si ya kulazimisha watu. Lazima napofika mahali kwamba wale watu niweze kwamba kujua hawa watu wanaishi namna gani. Nikifika mahali pale, nijue jinsi ya kukaa nao. Kwa sababu nasema ukifika Rome, jua venye watu wa Rome wanakaa. So ukifika mahali pale, jua hawa watu wanakaa namna gani. Kama watu ni wenda wazimu, jua kukaa na wenda wazimu. Mtu anakaa na wenda wazimu namna gani? Ujue kukaa na wenda wazimu. So kuna kitu moja labda nipende tu mfano ambao hauko hapa. Kuna mwanamke mmoja ambaye alienda kwa mganga na akaambia mganga, nataka huyu mzee wangu ako na roho kama ya simba, na nataka kwamba uweze kunibadilishia huyu mzee akuwe mwanadamu asiwe na roho ya simba. Mganga kile alichomwambia, alimwambia kwamba tafuta mahali kuna simba na uende uning'olee tu kama nyua kamoja uniletee. Na yule mwanamke
akafikiria ile habari na akajaribu kutafuta mawaidha kwa wanawake wengine, na mwingine akamwambia kuna mama Masai anaishi mahali fulani na simba anakujanga mpaka kwa mlango yake. Huyo mama, hebu jaribu muulize kama huyo simba ameshawahi mkaribia. Naye akasemwambia, sasa alipofika huyo kwenye huyo mama, huyo mama alimwambia kwamba simba yeye anakujanga tu hapa karibu hapa, hata mimi sakatimia napatiaga ya chakula anakula. So na mimi hata mimi amenisoea. Lakini kama wewe tengeneza urafiki na nani? Na huyo simba. So akaweza kutengeneza urafiki na huyo simba, akajua kwamba simba anapenda nini. Simba anapenda kula mbuzi, na akisha kula mbuzi, akisha shiba, simba anatulia. So alifanya hivyo kwa wiki mzima na simba akawa amemzoea yeye. Na ni mara ya mwisho, mara ya siku ya sita alienda karibia na kaguza simba hivi, akaona hajafanya kitu. Siku ya saba ndiye akaenda karibia kabisa, akangoa kale ka unyoo, akapelekea mganga. Mganga akamwambia, kati ya bwana yako na simba ni nani aliyokuambia ni mkali sana? Akasema ni simba ni mkali. Akasema kama huyo simba unaweza mpombeleza na ujue kile ambacho anataka, hata wewe bwana yako enda upombeleze wewe ujue kile anafanya nini anataka. So shida ya watu ni kwamba ni kujua kuishi na watu. Ukitoka hapa Kenya, jenda ujue kuishi na Waarabu, wanatakaga namna gani. Shida kubwa ya wadada wengi wanapotoka hapa Kenya, unakutaka yule dada alikuwa amezoea wanaume. Alikuwa amezoea kucheza cheza na wanaume, hata labda alikuwa anafanya kazi ya nyumba, mume anakuja bwana wewe nyumba anakuja anamshikashika sehemu za nini? Za huku nyuma, anamgonga gonga tako. Sasa anasikia kwamba yuko tu comfortable. So anapofika Uarabuni kule, anasahau Uarabuni ni nchi nyingine tofauti, kwa sababu hapa Kenya hata mtu akikupata na mke wake na mume wake hawezi kufanya kitendo kibaya. Hapa hata ndio labda tu ataku nini, anaweza piga naye na utoroke. Lakini sasa Saudi Arabia unatoroka uende wapi? Na labda unapelekwa sehemu zingine za kule ndani kabisa. So wadada wengi wanapofika mahali pale, wangu wanapeleka zile tabia wametoka nazo hapa Kenya, wanazipeleka kule ng'ambo. So unapofika wakati yuko peke yake, anaanza kucheza cheza na yule mume. Mume akikuja kucheza cheza na yeye, anacheza cheza naye tu kama kawaida, na hajuangi labda yule mwanamke siku za mwizi ni 40. So unaanza kucheza cheza naye, na ikifika siku ile 40 unashikwa na mke ukiwa katika kile kitendo. Na ukishikwa na mwanamke katika kile kitendo, unajua huwa anakumaliza tu. Jambo la kwanza, lazima tu kwanza ajifanye vizuri mahali penye mume wake pale, labda ajifanye, lakini siku ile mtabaki peke yake atakumaliza. Anaweza kukuua na hata akutupe kule huko nje. Na pia ama atumane watu pia wakuje wakuue, wanafanyanga hivyo. Ama atumane watu wakuje wakuue. Na kuna wengine sasa, lazima pia wewe nawe ujue hekima ya kukaa na wale watu mahali pale. Na kama pia hata yule mwanaume naye akiona umemkataa, kuna wengine pia wanakudhulumu tu, na akiona umemkataa anaweza kufanya jambo lolote. So ukienda mahali pale, nenda na Mungu. Na ukiko na mahali pale, kuwa na hekima ya kukaa na wale watu. Nafikiri wengi wetu wa wanawake wengi wa hapa Kenya, wengine hawana hekima ya kukaa na wale waajiri. Ni yule mtu ambaye ulikuta kwamba hata hapa Kenya yeye ni mtu ambaye haheshimu mama yake. Hata mama akimwongelesha anaweza mwambia wewe mimi usinirudishie. Sasa ni mtu unakuta kwamba yeye hata mwenyewe hana hekima ya kukaa na watu. Wengine unakutanga ni vichwa ngumu. Na kama wewe ni kichwa ngumu, na kusihi usidharau, usijaribu kukanyaga ndege ukisafiri kwenda Saudi Arabia ama Lebanon ama Iraq ama wapi. Kama wewe Qatar, Dubai na wapi, kama wewe ni kichwa ngumu, wacha kichwa ngumu yako wapi? Hapa Kenya. Ama ukae hapa Kenya. Kwa sababu kuna watu ni vichwa ngumu sana. Hata tu akisomewa kidogo makosa, unakuta anavuda na nini, anafura, anataka kutandika mwajiri wake. So wengi wanajipataga kwa mashida kwa sababu wengine wao ni vichwa ngumu. Na mtu kama ni kichwa ngumu, unapofika mahali pale hutaki kukosolewa, kiambiwa kitu unaweka matempa zako zile. Unakuta wengine wao umepasuliwa vichwa, wamegongwa, wametupwa kule kwa mashimo kule, hata wengine wajulikanagi, wengine hata wengine wanakosa kurudi. So unapofika, unapotoka hapa na kuenda Saudi Arabia, ni vizuri wengi wenu kwanza muende mfanyiwa counseling. Enda ufakaa chini ufanyiwe counseling. Kama uko na kichwa ngumu, uende uombe, uende nini, ufanyiwe counseling. Ukitoka Kenya ujue kwamba unatoka hapa kama wewe si kichwa ngumu. Kama wewe huheshimu mtu wa kuaji kuheshimu wa waajiri wako, pia ni vizuri ufanyiwe counseling. Ufike umwambie kwamba ukifika nchi za Waarabu, si vichu, sio nchi zinataka watu ambao ni vichwa ngumu.
zinataka yule mtu ambaye anasomewa ananyamaza. Maana unajua kile ambacho kimekupeleka pale ni kitu gani. Umejua kwamba ni kazi imekupeleka mahali pale. Hata kama umesomewa, wewe nyenyekea na useme I'm sorry. Unajua tatizo, kuna watu ambao, kuna wanawake wengi sana ambao wako na shida sana ya kusema I'm sorry. Na kama wewe uwezi kusema I'm sorry kwa bwana yako, hata kwa mwajiri wako uwezi kusema I'm sorry. Lakini pastor, wacha ni kukate kidogo. Wale Waarabu ni watu wako tofauti tofauti. So, wakati ambao unaonyesha Mwarabu maybe unamuogopa, hapo ndio anakukalia na kufinya sawa, sasa viproper. Kwa hivyo pastor, unataka kuniambia mimi kama mimi nimeenda Saudi Arabia kwa sababu ya pesa. Nimefanya miezi 4 hawataki kunilipa. Mwezi wa kwanza uliisha wananiambia bukra bukra bukra. Yaani bukra ni kesho. Kiwaitisha salary wanakuambia bukra bukra bukra. Inafika miezi 2, miezi 3, miezi 4. Unataka kuniambia ati niseme I'm sorry, sijui nini? Hapana pastor. Kile ambacho mimi ninachojua kwamba kuna tofauti ya kudai haki yako. Kwa sababu mtu mtu anayedai haki yake ana right ya kudai haki yake. Sio kuna msemo unasema kwamba mgala muue mpe haki yake. Mgala muue mpe haki yake. Kwa hivyo mtu anapodai kwa haki yake hana shida na kudai haki yake, na hana makosa, ana haki ya kudai haki. Na kudai mtu haki yako hauna makosa ya kudai haki. Lakini mnasema jinsi ya kuishi na mtu. Kwanza, jambo la kwanza, lazima usome huyu mtu ni mtu aina gani. Ukijua ni mtu wa hasira haraka haraka, wacha kubishana naye. Akianza kelele zake, tulia. Kuna wengine labda amekupa kazi, amekuambia wewe utafanya kazi, labda utafanya hii na hii, anarudi na kuongezea kazi. So pia atakudai haki yako, ni vizuri kudai, lakini dai na hekima, usidai kwa fujo. Kuna wengine wanasema anga kuna dai mpaka kwa fujo, na anasema kwamba sasa hii mpaka anaongea mpaka kwa hasira. So kuna kitu nasema kinaitwa self control. Na wengi, kwa sababu na wasichana wengi na kutaka huko, wengi wamepigwa vitu hawanakuanga self control. Uliona shida ya kwanza ni hiyo ya watu kutoheshimu ndoa za watu. Kama uko naheshimu ndoa ya watu hapa Kenya, ukienda Saudi Arabia heshimu ndoa ya mwajiri ambaye ulikuwa umemwajiri nini umekuajiri. Jambo la kwili na la pili, kuwa na hekima. Kama ni hasira, usipeleke hasira yako kule. Na jambo lingine ambalo nataka nikuzungumzie sana sana. Kuna watu ambao anatokaga hapa Kenya, yule mtu labda ametoka hapa akiwa depressed. Yuko na depression. Ukiwa na depression, usiende naye Saudi Arabia. Kwanza kaa katika ile process ya healing, ukue healed. Maana ukitoka hapa, labda kuna watu ambao wametoka hapa hivi, amekosana na mume wake. Mume wake amechukuliwa na mke mwingine. So yeye badala ya kufanyia healing hapa, anataka kupanda ndege aende Saudi Arabia, uende ukafanyie healing pale. Ujue kwamba ukienda pale uendangi kupata malaika pale, au utapata pastor Saudi Arabia akufanyie healing, utapata counselor Saudi Arabia akufanyie healing. Ukienda mahali pale unaendanga kazi. So kama ni healing, fanyia Kenya mambo ya healing, uwe kutoke hapa ukiwa healed. Usitoke hapa Kenya ukiwa depressed. Na kuna wengine mimi nasemanga hivi, Saudi Arabia jambo la kwanza si mahali unaenda kanisa. Si mahali unaenda kwa pastor, unaenda katika madhabahu ya watu ambao hawamjui Mungu. Saudi Arabia kuna watu wanafuga nyoka. Saudi Arabia kuna watu wanafuga majini. Kuna watu wanafuga aina ya nyama zozote. So unapoenda mahali pale, ombi langu ni kwamba ukienda Saudi Arabia, enda Saudi Arabia kama umeokoka. Hilo ndio ombi langu, ni shauri langu. Ngoja kwanza nimalize. Nasema kwamba ni ombi langu, nasema kwamba unajua wokovu si lazima, lakini ombi langu sababu ya mambo ya kiroho. Kuna vita vingine havitaki mambo ya mwili. Uwezi pigana na majini kama wewe unasema tu ni mtulivu. Majini yanahitaji vita vya roho. Yanahitaji uwe muombaji. Yanahitaji kwamba wewe uwe umezama sana ndani ya roho. Hilo ni jambo lingine nasema kwamba ukienda Saudi Arabia, jambo la kwanza, kama hata umjui Mungu, jaribu karibie Mungu. Kaa karibu na Mungu, uliza swali. Ya kuna wasichana wako pale Saudi Arabia, wako ama wako Gulf,
wanakapitia, like wanateseka sana. Ukiwauliza mtu anakuambia, niliachwa kwa nyumba wiki moja, sijapewa food, nilipewa nyoka nioshe, napewa nini, kama nikupewa food, na napewa nini, mabakisho. Inaitwaje? Leftovers. Leftovers. So kuna wale wasichana wanateseka sana. Then wakipigia agency, hawapati usaidizi. Hiyo utaizungumzia vipi? Okay, mimi kuna kitu ambacho nitasema hivi. Kuna maagents tu ambao wako mahali pale. Hao ni kama wale wa kuuza watu kama slaves. Yeye akishapata kile ambacho amepata hatakai kujua unaenda unakuangukia kwa mikono gani. Jambo la kwanza ni vizuri kwamba hata wewe jua haki yako. Unapotoka hapa na ufike pia pale kwa ofisi, ni vizuri pia hata usaini agreement ni kazi gani unaenda kufanya kwa nyumba. Kama ni kuosha nyoka, toka pale kama umesema unajua kama unaenda kuosha nini? Kuosha nyoka. Usiingie tu kazi unaambiwa unaosha nyoka bila kujua unaosha nyoka. Ni vizuri kwamba uwe na agreement ya kutoka ofisini ni kazi gani unaenda kufanya. Kama ni kazi ya shamba, ujue kwamba naenda kufanya kazi ya shamba. Kama ni kazi ya nyumba, ujue kwamba ninaenda kufanya kazi gani. Ninaenda kuwa naosha watoto, naenda kuwa nawalisha shule, naenda kuwa nawapeleka shule ama nini. Lakini wewe ukiambiwa tu, kuna wengine tu ukiambiwa ni kazi, anasema tu bora kazi. So hapo pana kuwa na shida, kwa sababu hata ukipiga nini, ukipigia simu agent, hamkusaini mkataba ni kazi gani unaenda kufanya. Pastor, mtu akitoka hapa Kenya anatokanga na karatasi inaitwa contract letter. Na kuanga imeandikwa umeenda wapi, unaenda kufanya kazi wapi, unaenda kufanyia family members wangapi, ni exit number gani, ni street number gani, ni province gani, ni district gani, hivyo. Okay, sasa hivyo sikatai, kuna ule mkataba. Lakini kuna mkataba ambapo ukienda kabla uingie kwenye nyumba unajua ni kazi gani unaenda kufanya? Si unajua. Kwa hivyo unajua. Kwa hivyo unajua unaenda kuosha nyoka na kuenda kuosha makaburi. Hapana, wengi wanaambiwa unaenda kazi ya nyumba. Lakini unapelekwa kwa ile nyumba unapata nyoka. Unapata nyoka ndio utakuwa unaosha. Basi ni vizuri, mimi naomba tu kuna kitu kimoja mimi nasema kwamba ni vizuri hata mtu kuwa na standi yake. Ukifika kwa nyumba ukute kuna nyoka mahali pale na huko unataka kwa huko umeandikiwa kwenda kuosha nyoka, ni vizuri useme urudishwe kwa ofisi. Sasa acha nikwambie, kuna ofisi zingine. Mimi niulize, unarudi kwa ofisi unaenda kupatana na kichapo cha umbwa. Hawa watakwambia, mimi sidanganyi. Ofisi zingine za huko Saudi Arabia, unajaribu tu kurudishwa kwa ofisi hivi, ile kichapo unapata. Na hata kuna Wakenya wenye wako kwa hizo ofisi wanachangia kuchapa kwa Wakenya. So in other way, sasa tunafanya nafasi sana, sasa mkuwe makini sana kama una agent anayekupeleka. Agent wa Kenya waangalie mali wasichana wanapeleka kukuaje. Msichana akikwambia kuna shida anapitia, jaribu umshughulikie, lakini si kuigino. Juu wengi sana wanaigino. Sasa ile shida ambayo mimi nitasema pia ambayo inachangia, ukipata tu ni agent, kwa sababu watu wengi sana wanatakanga tu njia ya kufika wapi, Saudi Arabia. Nafikiri ukipata agency ni vizuri pia uweze kupata sifa hiyo agency. Ni watu aina gani wanaopita katika mikono yao? Ni watu wanaendanga wanarudi salama, watu wanafanya kazi mzuri? Usiingie tu kwa agency kwa sababu tu umesikia ni ya kupeleka watu Saudi Arabia. Ni vizuri pia upate mawaidha kwa watu. Pata mawaidha kwa mtu ambaye alienda Saudi Arabia na akarudi na akafanya kazi salama na akarudi. Ni vizuri pia upate mawaidha kwake na akupatie ushauri ni agency gani unafaa kuenda nayo. Kwa sababu agency zingine, wale ambao wako mahali pale wanakaanga tu, hao ni kama watu wa kuuza watu, ni kama watu wa kuuza slavery. Ni watu ambao wengine wako tuna haja ya pesa, hawana haja ya kile mtu ambaye anaenda kufanya pale. Nafikiri pia katika agencies za Kenya ni vizuri pia zichunguzwe na serikali. Pastor, wacha nikuambie siri. Na mimi sitaogopa. Ofisi zingine ni za watu ni za politicians. Wewe uonangi, Pastor, mpaka watu wanaendanga mpaka kwa Ministry of Foreign Affairs. Wanaendanga mpaka kwa kila mahali.
na hakuna usaidi. Faisi tulikuwa na wewe tukienda kwa hizo maofisi zote. Uliza huyu anajua mpaka polisi. Si tulienda polisi. Mm-hmm. Mpaka polisi. Mm-hmm. Kumbe watu wamemwaga pesa kumwaga. Mm-hmm. Ofisi zingine ni za mapoliticians. Mimi hata najua ofisi moja ilikuanga hapa. Kama guys mnajua comment hapa chini kwa comment section. Hiyo ofisi ilikuanga hapa opposite ya nini ya Afya Center. Hiyo ofisi inaanza na T. Ta? Yeah. Munaijua guys. Mm-hmm. Unaendanga unalipa mpaka commission. Na kuna uko na message. Paka unalipa pesa yote. Upelekwe Poland, USA, UK, London, Norway. Lakini pesa zako wanakula na hakuna mahali utawafanya. Utaenda kulilia hapo na hakuna kitu utafanyiwa. Mpaka uende ukuje na mapolisi na hakuna kitu utafanyiwa. Pasta ofisi zingine zimesimamiwa na politicians. Ni za mapoliticians. Kuna kitu mimi nitasema ni kimoja. Mungu tu. Kuna kitu mwambacho nitakacho sema hivi. Jambo la kwanza. Tunajua hata tume nafikiri kwamba mumekuwa wakati mmoja mumesikiza jinsi ambavyo kuna governor mmoja ambaye sasa si governor kule Eldoret alivyopeleka watoto alipo nini kula pesa za watoto akisema kwamba anawapeleka wapi sijui ni China sijui ni nini. Jambo la kwanza vile nilikuwa nimesema kwamba ni vizuri kwamba mtu kabla hujaenda kwa agency yote ni vizuri kwanza ufanye uchunguzi wako. Chukua watu ambao wanataka kwenda Saudi Arabia. Usiitoke tu kwa sababu umesikia ni kazi ya kwenda Saudi Arabia unakimbia mbio. Chukua wakati. Pia uweze kujua hii agency ni ya watu gani. Hii agency ni mzuri ama si mbaya. Kuna kitu nataka niweleze kuhusu politicians. Na mimi huwa sema hivyo na kuogopa. Nasemanga hivyo kwa sababu najua niko na mamlaka ya mbinguni. Politician wengi biashara ambazo wanafanyaga nazo, wanafanyaga kupitia damu za watu. Wanafanyaga kupitia kumwaga damu za watu. Kuna zingine agency kama hizo unakutaga, kulazima atoe sacrifice za watu. So unapotolewa huko, unapopelekwa kwa, kuna wengine wanapelekwa kama sacrifice. Ili agency ile izidi kuwa nguvu, na nguvu izidi kupata maarufu. Kwa sababu kila mimi najua politician wengi kuna wili kwao kunapitia damu za watu. Kunapitia kumwaga damu za watu. So kuna kitu ambacho mimi naomba hata serikali ni vizuri kwamba iweze kuingilia kati na kuwe na ofisi maalum ambayo inajua hawa watoto wetu wanaenda kufanya nini katika inchi za nje. Maana tunatokuta tu mtu ameenda tu unakuta kwamba wengine wameenda kukatwa vichwa kule. Wengine huko kuna watu nimesikia sijui wameenda nchi gani. Kuna hizi nyingi za hao watu ni sijui ni za hao wa Philippines sijui ni wapi kule. Unakuta kwamba anapelekwa kazi, wengine wanapelekwa na kazi ya kompyuta. Lakini wanachukuliwa wanapelekwa sehemu zingine kule mbali kabisa. Wanaenda kufanyishwa kazi zingine ambazo hazieleweki na hata hawalipi mshahara, hata wananyang'anywa simu zao, hata hawezi communicate na watu wao. So pia ombi langu ni kwa serikali ni ya kwamba ni vizuri kwamba watoto wanapotoka hapa wa Kenya. Unajua watoto wa serikali jambo la kwanza, mtoto wa serikali, mtoto wa mkubwa. Mtoto wa mkubwa yeye hajui shida ni nini. Mtoto nini anasoma shule ya milioni 3 ama ni ngapi? Lakini yeye hana shida. Lakini mtoto wa yule mtu wa chini huwa anaonekana kama si kitu. So, ombi langu ni ya kwamba ni vizuri kuwa mwangalifu sana. Unapoenda nchi, utaka kwenda nchi za Waarabu ama kutoka nchi ya Kenya, kuwa mwangalifu ni agency gani unayependa kupitia. Ni vizuri pia ufanye utafiti wako na ujue kabisa upate sifa kwamba agency hii ni mzuri. Na ni vizuri pia kupata maelezo kwa mtu ambaye alienda na karudi. Kwa sababu hapo ndio watoto wetu wanapata shida na kuenda kule. Na wanaenda, wanapofika pale, wanaenda kuteseka mahali pale. So, na la mwisho ni ya kwamba, kama umeenda kule nje, kama ni kuenda kufanya kazi, fanya kazi, ngoja muda wako wa kuisha, urudi salama. Mume mwingine, wachana nayo. Mume wa mtu, wachana nayo. Mambo mengine ya kuenda kuwa kichwa ngumu, wachana nayo. Mambo ya vita, wachana nayo. Kwa sababu kuna wengine ndanga mpaka hata wanapenda wanapiga wale waajiri wao wanataka kuwapasua vichwa. Sio ukienda kupiga mwajiri wako unajua wewe utarudi kuwa maiti.
So natumai kwamba sina mengi sana, lakini wacha tuombee watoto wetu wanaoenda Saudi Arabia. Lakini tujue kwamba Saudi Arabia unapoenda unaenda katika madhabahu ya wenyewe. Ukitoka hapa Kenya ni vizuri pia hata uombewe. Unapoenda nje ni vizuri pia uombewe, na kwa sababu unaenda kufika madhabahu ambaye si ya kiungu. Unapofika mahali pale, Mungu akulinde, uende salama na rudi salama. Na wale wasichana ambao wako Saudi, tafadhali mimi naomba mkiwa mahali pale, ni vizuri hata kuna hata kama ni hizi, tafuta mchungaji ambaye atakuwa na kuombea. Ni vizuri hata ukipata hiyo mshahara wako, ni vizuri hata kutuma sadaka kwa kanisa, ni vizuri hata kutuma fungu kwa kanisa. Ni vizuri kabisa uwe na mtu anayekuombea, kuwa na mchungaji anayekuombea, kuwa na madhabahu inayekuombea, kwa sababu inchi za kule ngambo ama za Waarabu ni inchi ambazo si za kiungu. Kuna wengine wanaenda kule wanarudi kama wamepagawa na mapepo, kwa sababu wewe umetoka hapo umeenda katika nyumba iko na majini, umeenda huko umeenda katika nyumba ambayo ilifanywa madhabahu ya kishetani, na unaenda kuingilia yale madhabahu, unaenda kuchukua vitu vya wale watu, kama ni nini, kama ni dhahabu ama ni nini, unazichukua, unakuwa wenda wazimu tu bure. So kwa hayo machache nitasema kwamba Mungu awabariki sana. Nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu awabariki. Yeah, thank you guys for watching, and ukienda pale Gulf, make sure nini, ukipata shida umepiga simu usaidiwe, na upigie pastor simu akuombee. Thank you guys, bye bye.